Napenda kupikia gesi ila natumia kuni kwa sababu sina nyumba ya umeme wala sina uwezo wa kununua gesi. Yani wale wanaotumia gesi, wanaotumia majiko ya umeme wana faida sana. Yani wana enjoy kwa sababu wanapika chakula cha haraka haraka. Natafuta kuni ambazo ni kavu. Nikishamaliza kutafuta pale nafunga narudi nyumbani. Kupika na kupikia mtoto naweza kupikia wale wakubwa. Ikinyesha kama hivi ndio naenda kutafuta mkaa. Mara chache ndio naenda kuchukua mkaa. Sina hata nikisema ninunue gesi sina uwezo wa kuweka gesi kwa sababu maisha yangu ndio hivyo.